Na hata kama tukiwa na COVID, lazima mambo ya maendeleo iendelee. And we must thank His Excellency the President. Kijana wetu Matiang'i pia anatusaidia. Ile mpango tuko nayo na national government. About 3 months ago nilienda Nairobi, nikaenda Ministry of Energy, tukaongea na Principal Secretary wa Ministry of Energy. Sisi pia hapa Kisii Town watusaidie. Si CPD peke yake, lakini pia Periaba ni area ya hapa CBD. Under the National Street Lighting Program. Ndiyo hapa CBD, si hapa peke yake in street. Sema wataendelea kumaliza, kwa maana shida walikuwa nayo, ili kuna gadgets ingine wanaweka ambao zinatoka ngambo, ambazo ziko IC zinakuja saa hii. Sikikuja, watamaliza CBD yote. Na itakuwa fully 24 hour economy. Ndiyo tuanze kupindua hii economy yetu, kuna barabara ambayo inatoka daraja mbili, ambayo inafika paka hii headquarters ya KPLC inawekwa taa. Hizi 540 street lights. Hata pengine kama ikiwezekana tunaweza kufika Kiogoro, Bobaracho, Kesonso, Nyamataro, Jogoo, Getembe. All these areas including Nyanchwa. Na ndio nataka kuambia regional manager hapa, uambie managing director wako asanti. Kama sasa hii kazi inaendelea mabarabara, kutoka Nyamataro paka daraja moja, mnajua hiyo barabara imeisha. Nataka niwaambie pia wataweka lights hiyo barabara yote. Na sisi hapa ndani hii barabara ya Nyanchwa na pahali pengine, tumeuliza hata nyuma ya Krista Mariani, mnajua kuna barabara inatengenezwa huko mzuri, ambao hata mkipita huko mtashangaa, ambao inawekwa lami. Wameshamaliza bridge huko Nyanchwa.